biashara. Kwingineko, baadhi ya wamiliki wa shule za binafsi wamekuwa wakiitisha alama za matokeo ya mtihani wa KCPE mwaka 2020 kabla ya kufanyia usawazishaji. Wanadai kudhulumiwa katika usahihishaji wa mtihani, eti watahiniwa wa shule za umma walipendelewa. Hata hivyo, ofisi kuu ya chama cha shule za binafsi KEPSA imetangaza kuridhishwa na matokeo hayo na kupinga madai ya kuwapo upendeleo kwa shule za umma. Shadrack Miti na taarifa zaidi. Watahiniwa wa shule za umma kwenye mtihani wa KCPE wa mwaka 2020 waliwabwaga wenzao wa shule za binafsi katika orodha ya 15 bora, hali inayozidi kuzua mjadala. Lakini ni kwa nini baadhi ya shule za binafsi zingali na kilio cha matokeo hayo licha ya chama cha shule za binafsi kutoa msimamo rasmi? We are asking those children who are depressed in homes, some parents are already engaging them in counseling, they are crying. Are they going to believe us anymore? Are they going to believe teachers and parents that hard work pays? Are we not destroying their personality and their self-esteem and their self-confidence? When you find schools with the placards, even giving wrong marks that, oh, we did this, we did that, so that they appear that 400 is like what people work for. What about those majority who did not even reach 400. Chama cha shule za binafsi kinakiri kwamba alama za mtihani wa KCPE mwaka 2020 zilishuka pakubwa. Ofisa mkuu mtendaji wa chama hicho Peter Ndoro anasema licha ya maswali kuibuliwa kuhusu usawazishaji wa mtihani, mfumo huo umekuwa ukitumika tangu jadi. We believe and strongly believe that the standardization formula that was used was discriminatory. We have a very credible Minister of Education and a very credible Kenya National Examination Council. And they will not even try to standardize to disadvantage anyone. Wakurugenzi wa shule wasioridhika wanadai matokeo hayakuambatana na matarajio ya wengi, ila wadau kwenye sekta ya elimu wanalipinga hilo. They've been poaching the best students from public schools so that they look like they are performing very well. But now the truth is coming. The quality of education in the country is gaining traction through a number of things. One, regular recruitment of teachers of 10,000 every year by government since 2011. That now the teacher pupil ratio is almost being attained. And that will come with results. And results is performance of public schools. Ingawa watahiniwa kutoka shule za umma walitamba katika orodha ya 15 bora, takwimu kutoka chama cha shule za binafsi zinaonesha kwamba katika orodha ya watahiniwa 100 bora, 73 walikuwa wa shule za binafsi, huku watahiniwa 711 katika orodha ya 1000 bora wakiwa watahiniwa wa shule za binafsi. The private schools did as good as they used to do, apart from now maybe not having the top learners in the best 10 or the best 15. But I would like us not to ignore the fact that in the public schools we also have got gifted learners, learners who would do very well even under very tough conditions. We have some people who think maybe there was some alterations katika the results, but mimi kama mzazi ninaangalia na nikaona kwamba mtihani ulikuwa ni mmoja, na kwa hivyo kila mtoto ambaye alifanya ule mtihani alikaa kivi yake. KTN News imebaini kwamba wanaoendeleza mjadala wa kupinga matokeo wanakusudia kujitosa kwenye siasa. Kwenye taarifa kwenye vitu wa chama cha shule za binafsi kote nchini, mwenyekiti wa taifa wa chama hicho Mudhau Kasanga alidokeza kwamba baadhi ya watu kwenye chama hicho wanakusudia kuzua vurugu kwa kusudi la kujiandalia jukwaa la kujitangaza kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Jumla ya watahiniwa 193,000 wa KCPE walikuwa wa shule za binafsi zipatazo 7,900. Kisha yapo madai kwamba wenda wanafunzi kutoka shule za binafsi wakahujumiwa kwenye utauzi wa kidato cha kwanza, hoja ambayo imepingwa vikali na waziri wa elimu Professor George Magoa. Unfortunately, we now have a country which thinks that if you are poor and in a public school you are not supposed to pass, or one of the best students in the private schools, they are all our children. We shall ensure that each of these children get justice. Shadrack Miti, KTN News. Asante sana Miti.